Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye tutorial yetu ya tatu juu ya utengenezaji wa Android application kwa lugha ya Kiswahili. Tutorial iliyopita tuliweza kuona jinsi gani tunaweza kutengeneza button na text view, pamoja jinsi gani tunaweza tuka trigger event kwenye button. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kitu kimoja kinachoitwa edit text. So edit text ni text field. Yani nikisema kwamba text field maanisha ni sehemu ambapo user anaweza kaandika maneno. Kwa mfano kwenye sehemu yako ya message pale unapoandika message, alafu mwisho siku unabonyeza button na kutuma. Sasa ile sehemu unaandika message inaitwa edit text. Kwa hiyo ukija kwenye text pamoja na kwenye design unaweza kuipata kwenye sehemu ya text hapa. Na unakuja unachagua plain text, password, inategemea na aina ya text ambayo inaenda kuwa ndani ya hiyo edit text. Tutakuja kuona hizo input type. Kwa hiyo tutaendelea kuandika edit text. Nikisema kwenye width match parent 80 sema wrap content, unaweza ukaweka values ambazo unaweza kazani zitakuwa zinatosha kwa kweli. Kwa mfano unaweza ukaweka 90 dp na vitu kama hivyo, lakini mimi nitaacha iwe wrap content. Basi hii edit text sasa tutaipa id, ambayo id yenyewe tutasema ni edit text. Unaweza kuipa jina lolote katika id ambalo unaweza kulikumbuka kirahisi. Vile vile tutaenda kuipa hint. Yani hint ni yale maneno ambayo yanaonekana, yani yale maneno yanaonekana kabla hujaandika neno lolote katika edit text. Kwa mfano ukifungua application yako ya WhatsApp, sehemu ya kuandika message inakwambia type a message. Baada ukiandika hata neno moja, ile message inapotea, yani ile type a message inapotea na unaanza kuandika message yako ya kawaida. Ile inaitwa hint. Kwa hiyo tutaandika hint, tunasema hapa hint yetu ni tuseme andika hapa. Hiyo ni hint, na kwa sababu kama unavyoona hapa kidogo edit text yetu imebanana na button, kwa hiyo tutakiwa tuishushe kidogo chini kwa kuandika margin top 20 dp. Naam, kidogo imeshuka chini kama unavyoiona, imeshuka chini hapa. Kwa hiyo unaweza pia ukaipa rangi hiyo hint yako, lakini tuache rangi hiyo ambayo inayo. Kwa hiyo kutofautisha hint na text color, yani text ambayo tutakuwa tunaiandika kwenye hii edit text ndani, tunaweza kusema text color ya hiyo text ambayo tutakuwa tunaandika huko ndani tuseme iwe rangi nyeusi kidogo. Kwa hiyo itakuwa rangi nyeusi, lakini hint itakuwa rangi kama ya kijivu unavyoiona hapa. Pia tuna input type kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba ukija kwenye design unakutana na kuna same plain text, password, email, phone, zote hizi ni edit text lakini zina aina tofauti tofauti. Kwa hiyo input type yenyewe input type inatuambia kwamba hii text itakuwa inachukua data za aina gani. Kwa mfano kama tulikuwa tunaweka edit text kwa ajili ya kuweka password, basi itakuwa ina features zile password kwa kuweka nyota. Kwa mfano ukitafuta password unaweza kuiona kuna text password, lakini kuna password ambayo ni kama pin ambayo inakubali namba peke yake kama hii hapo unaiona, na kuna text nyingi tofauti tofauti zipo hapa. Kwa sisi tunachagua kwa sababu tunahitaji text, plain text peke yake. Kwa nikisema text kama hii inamaanisha sana kuchagua plain text, kwa udrag na udrop ulete hapa. Kwa hiyo zipo attributes nyingi. Kwa mfano jinsi unaweza ukalimit namba za, yani ukalimit kiasi cha maneno ambayo yanatakiwa yaingie ndani ya edit text yako kwa kusema maximum length. Sawa, maximum length unaweza kusema tunahitaji maneno 15 peke yake, sizidi zaidi hapo. Okay, kwa hiyo bila kupoteza muda tuende kwenye Java code ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza kutumia hii edit text kufanya vitu fulani kwenye program, yani ku capture user input. Kwa mtumiaji anapoingiza data zake kwenye edit text, sisi tuna uwezo wa kuzicapture zile data na kuzitumia kama application yetu itakuwa inataka. Kwa kama ilivyo kawaida tunasema private edit text, tusema labda
Unaweza kuleta jina lolote, unaweza kutumia labda EditText ile ile. Hii sio ID. Unaweza kusema EditText 1 ili kutofautisha na ID, lakini haina tatizo kwa kutumia hii peke yake. Kwa hiyo tukija hapa tunaendelea, tunasema tuna cast hii EditText yetu. Kwa hiyo tutakuwa EditText 1 is equal to find view by ID r.id .editText, ile ID ambayo tumedefine kwenye XML file. Naam, kwa hiyo tutaendelea na kuandika kitu ambacho user akiingiza taarifa zake kwenye EditText, sisi tunataka tuzionyeshe kwenye text view yetu. Yani atakachoandika mtumiaji wa application hapa, basi kitaonekana hapa. Andika kitu file kinachoitwa EditText1 hiyo tunaendelea kwa kuandika EditText1.add. Sasa tunachokienda kuandika hapa, tunahitaji wakati mtumiaji wa hii application anaandika maneno yake kwenye EditText, sisi tunahitaji kuya display wakati huo kwenye ile hello world text view. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kutumia method inayoitwa add text changed listener, na humu ndani tunaandika new text watcher kama ilivyo. Hii method ina method ndani tatu ambazo ni before text changed, on text changed and after text changed. Kwa hiyo sisi tutadili na hii hapa on text change. Wakati mtumiaji anaandika, na sisi hapo tunahitaji kudisplay kile anachokiandika kwenye EditText kwenda kwenye text view. Na tunajua ile text view yetu hapa ID yake imeandikwa ni hello world. Kwa hiyo tutatumia hiyo kwa kusema hapo tulicast kutumia hii text. Kwa hiyo tutasema txt setText, then hapa tunahitaji kupass ile text ambayo ipo ndani ya EditText. Kwa maana hiyo tutatumia string text ni sawa na sasa, ili kucapture ile data ambayo iko ndani ya EditText tutatumia hii EditText hapa ambayo tumecast. Tutasema EditText1.getText alafu sema .toString like a colon. Kwa hiyo hapa tuna getText, hapa tuna setText kwenye text view yetu. Kwa hiyo hii text tunakuja tunaiweka hapa ambayo ni text. Kwa hapo tunakuwa tumemaliza. Vile vile hii method hizi code inaweza kuzitumia hapa kwenye hii on click, yani tunapo click button basi tuweze kuzipata hizi text ambazo zilikuwa zimeandikwa hapa zije hapa. Kwa hiyo tuna njia mbili. Naam. Kwa hiyo kwa sasa tuna njia ya on text change na kuna hii after text change na before text change. Zote zinatumika wakati fulani kama unahitaji kuprocess data fulani. Kwa hiyo tulani application yetu alafu tuone nini kinachotokea. Application yetu sasa imesha run. Kwa hiyo tunaweza tukaandika hapa hiyo text na tutaona hapa hello world ikibadilika. Kwa hiyo tuandike neno lolote, kwa mfano unaona nimeandika neno udom na inabadilika pale, lakini tumeweka maximum length 8. Kwa hiyo nikisema udom save, hayo ni maneno tayari yameshafika 8. Tuliweka 15 samani. Udom save unaweza kuona naandika neno informatics lakini linagoma kuandikika kwa sababu tuliweka maximum length iwe 15. Okay, na vile vile hata tukifuta hii unaona inafutika. Hii yote ni effect ya hili neno on text change, hii method on text change. Na vile vile hata nikiandika hapa hello, kitu kile kidato kibonyeza button au utaweza kuona mabadiliko yote, kwa sababu hili neno tayari lilikuwa lishakuwa displayed hapa. Lakini hata kama tusingekuwa na hii method hapa, basi hii button tungeclick na inge display
ile neno ambalo nimeandika hapa ingekuja hapa. Na ukiona kwa makini nikifuta ile neno lote, tunabakiwa na hint ambayo nimeandika hapa. Na nikiandika neno, unaona ile hint inapotea na maneno yangu yanakuwa kwa herufi nyeusi. Kwa hiyo hii ni edit text ambayo tunaweza kutumia sehemu tofauti sana katika application yetu. Kwa hiyo kama una tatizo lolote jinsi ya kuandika hizi kodi au kuna changamoto yoyote ambayo inatokea, unaweza kuandika kwenye comment section hapo, na mimi nitakujibu. Na usisahau kulike na kushare video hii pamoja na kusubscribe ili uweze kupata updates za kila siku ambazo na kimsingi huwa naweka application, naweka hizi tutorial kila siku. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa tutorials zinazokuja, na usisahau kusubscribe. Asante.